Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuwa uongozi wa Dasa Mangafika umefanya kikao na kocha Miguel Gamondi, na muda wote ule huenda Miguel Gamondi akaachana rasmi na klabu ya Dasa Mangafika. Lakini pia tukimpita katika mitandao ya kijamii tumekuja kugundua kuwa Miguel Gamondi ameweza kubadilisha profile yake, kwa maana kwamba amefuta neno Yanga, amefuta Yanga katika profile yake katika mtandao wake wa Instagram. Hii inaleta maswali mengi sana, watu kujiuliza kwamba huenda basi Miguel Gamondi kweli akaondoka kunako klabu ya Dasa Mangafika. Lakini taarifa hizi bado hatujaweza kuthibitisha, bado tunataka kujifanyia uchunguzi tuweze kujua ni kweli Miguel Gamondi na Dasa Mangafika ameweza kuachana rasmi. Lakini kuna taarifa nyingine ambayo inasambaa katika mbalimbali vya habari katika mitandao ya kijamii kuwa ikiwa kama Miguel Gamondi ataondoka, basi badala wake ni kocha huyu ambaye anafundisha ligi ya Algeria, ambaye kwa sasa yuko katika klabu ya CS Constantine. Kocha huyu ambaye amewahi kuchukua CAF Super Cup 2015, lakini pia ameshinda ligi ya Algeria msimu 2014, 15 hadi 16, 17, lakini pia Algeria Super Cup mwaka 2015, 2017. Huenda kocha huyu akajiunga na klabu ya Dasa Mangafika ikiwa kama Miguel Gamondi ataondoka klabu ni hapo. Kwa sasa tuna cha ziada na tukutane katika taarifa zingine.